Naona mjashangilia, hebu simameni. Simameni tu mshangilie Yesu. Kwa sababu ni Yesu amenitendea, eh? Kwa mwanamuziki bora Kenya sio kitu cha rais Afrika. Na ninaomba tu msimame, nikikaa in count of 3 mshangilie Yesu kwa yale ametenda. 1, 2, 3 shangilia Yesu! Naitwa Justina Sokao, mimi ni msanii wa nyimbo za injili. Nimeimba wimbo unaosema Mama, naomba Mungu akupanulie mipaka.